Vipi? Hapa na siku mingi ba? Safi kabisa. Mepotela hapi? Mi niko. Niko tu hapa birikari hapa. Okay. Ni mjengo ama manager? Atunachanganya kazi, hata kuzibua choni kazi. Hey. Sasa sunigonge? Yo, sawa. Nake nasikia ubao. Sasa mawe bwana, Nakila mtu wangu wabuku bwana. Sawa bwana. Gonga ya pili, gonga ya pili. Sasa gonga ingine. Nikonge ingine kwa? Unajua nikupromotiana. Ulikuwa umeuza labda asubuhi? Sijauza. Mimi ndo wa kwanza. Unaona Mungu yeah. Anafanya miujiza. Usione nikonge gaya. Alafu nifungie smoke tano. Funge smoke tano. Smoke tano eh? Sasa unakumbuka ile 700 nilikusaidia ile ukienda matanga mbololo. Sasa hii maneno inakabili imeisha. Sasa uchumi nao ndio mbaya. Kwa wakati unikopesha na kukopesha uchumi ulikuwa vizuri. Sasa unajua kaka tena. Wewe hii biashara ulikuwa niona unanihepa. Unaniona unaniheba. Leo nimekushika. Mimi naweza hii hata nimekupa. Unakopa? Nimekupa asubuhi nilikisha loni pale. Sasa unajua usifanye hivyo. Unajua hii maneno hiyo mingi tutakapo. Ah, ukitaka biashara iendelee lipa kwanza. Sasa unajua mwaka mzima nimekudai. Baada ungeeleza kwanza nikueleza niko na njaa mimi ni mjinga nikueleza na nakuta hata nilikuwa sikumbuki mambo ya deni jamaa sasa kaka fanye hivi mimi si kakaako bwana wewe una tabia mbaya sana kukopa na ulipi ukiniona unakimbia sasa bebeni na salipana na mayai kweli wewe wacha mjinga bwana wacha sasa mtoto hebu anaambia hebu wacha tumalizane hapa sasa unabeba paka nini sasa nipatie 50 kuregesha vitu zako. Wewe sasa sasa hivi. Wewe zoea mtu wako si mimi. Wewe. Nini wewe? Hata mimi.